Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Karibuni tujifunze jinsi ya kusafisha microwave. Tumeandaa njia kama 3 hivi ambazo zote zitahakikisha kwamba microwave yako ni safi wakati wote unavyoitumia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutumia maji pamoja na baking soda. Tunatumia baking soda na wala sio baking powder ambayo inatumika kupika maandazi. Kwa hiyo utaweka katika kijiko au kama unatumia kibakuli ni sawa, na maji kiasi, tutengeneze mchanganyiko mzito. Kisha baada ya hapo tutapaka ule mchanganyiko katika microwave yetu. Na tukisha ipaka tutaacha kwa muda kama wa nusu saa hivi. Mbinu ya pili ni kutumia limao pamoja na baking soda. Tunaweka limao katika kibakuli kama hivyo, kifuatiwa na baking soda. Kimaliza kama kawaida weka kwenye microwave, lakini hapa hatutapaka. Hapa heat au kuipasha kwa sekunde kama 30 hivi. Ule mvuke utakaotoka utatusaidia kulainisha uchafu wote, lakini pia kuondoa harufu mbaya kama ulipasha kitu cha chombo. Hatua ya tatu ni kutumia vinegar pamoja na baking soda. Kama kawaida utachanganya vijiko kadhaa vya baking soda kwenye bakuli pamoja na vinegar. Kisha tunachemsha tena kama ile hatua ya pili, yani tuna heat kwa sekunde 30 ili kuweza kuondoa uchafu wote, lakini pia kama kuna harufu na vyakula vilivyogandia basi viweze kutoka. Hivyo utaacha hapo. Kiwa tayari kama hivyo, tutapokelewa na mvuke kama huo. Mvuke ndio tunaohitaji katika kuyeyusha vyakula vilivyoganda, lakini pia kuondoa harufu mbaya. Kwa hiyo ukimaliza hapo utaupaka pia. Alafu sasa hatua ya mwisho ni kusafisha kwa kutumia sabuni. Nimetumia sabuni ya unga, unaweza kutumia sabuni ya maji au yoyote sabuni pamoja na dodoki. Tutaanza na kuosha hiyo sahani ya ndani. Inaonekana kabisa hapo ni chafu, imekuwa ikitumia muda mrefu. Kwa hiyo unaiosha hiyo sahani ya ndani vizuri. Unaosha pamoja na ringi yake ile ya nje. Kimaliza tunaendelea pia na dodoki letu na sabuni, tunaosha huko ndani sasa. Baada ya kuwa tulishapaka mchanganyiko wetu wa vinegar pamoja na baking soda, sasa unaanza kuondoa ule mchanganyiko kwa sabuni. Hakikisha unaosha mpaka hapo kwenye sehemu ya kuzungushia na juu kama kuna vumbi kote, ili kuhakikisha kwamba microwave yako iko vizuri. Tunatumia kitambaa kusafisha, kukausha baada ya kuwa tumeshaosha sasa na kujiridhisha kwamba uchafu wote umeondoka. Kwa utakausha vizuri ndani na nje na kwenye kioo hapo, na utakuwa umemaliza. Lakini kumbuka kwamba tuna sehemu zile za ndani, tuna ile sahani. Yes, tuna sehemu hizo za ndani na sahani ambayo tuliosha wakati wa mwanzoni. Kwa hiyo na yenyewe utaikausha vizuri na kuiweka pale ilipokuwepo mara ya kwanza. Hakikisha hayo meno yanakaa vizuri kwa nafasi yake kama ilivyokuwa awali. Mpaka hapo microwave yetu ni safi. Nikukumbushe tu kulike video hii, lakini follow katika mtandao wetu wa kijamii yote. Tunapatikana kwa jina la Jiko Point. Bye bye.